pombe sio uwaze kama mtu ashaanza kwenda shule ama ameenda amefika university ama anafanya kazi ndio uanze kusema usikunywe pombe. Na wakati mwingine mama unafaa ama umeacha mtoto nyumbani, sio kwenda tu kazini kutoka asubuhi mpaka jioni. Asubuhi saa nyingine unajua wanakuja kama saa 3 mtoto ameshalala hana habari. Tunapata kuwa kuna wasichana wengi ambao wana watoto na wanawalea kivyao bila ya wale baba za wale watoto kushirikishwa. Na vile vile tunaona wanaume wanaolewa nao peke yao bila yule mama ya mtoto kuwepo. Basi kuna wale wataalamu wanaweza wakampatia nini matibabu mapema.